Gerezani zimeendea duniani kote. Si ajabu kuona moyo wako kaka ndugu Nelson Mandela afunguliwe. Gerezani zimeendea duniani kote. Ndugu Mandela akiwa anaendelea kufungwa ndani ya magereza, magereza ya makaburu. Nia ya makaburu ni kutaka jina la mtu huyo lisahaulike kabisa. Kwa vile sheria katili za makaburu zinakataza kuchapishwa kwa maandishi ya mfungwa huyo, kadhalika picha zake zisichapishwe na hata kutajwa asitajwe. Masikini Mandela ye. Nelson Mandela, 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 Nelson Mandela. Naye mwanamuziki mahiri amefanya kazi kubwa ama ametoa mchango mkubwa katika ustawi wa muziki wa dansi hapa nchini, hususan katika kuyatendea haki magitaa, ni Julius Mzeru ambaye mpaka hivi sasa anaendelea na shughuli hizi za muziki wa dansi. Julius Mzeru, karibu sana. Asante sana Adam. Julius Mzeru, kuna kibao kinachoitwa Nelson Mandela. Kibao hiki kimepromoshwa na kundi zima la Mlimani Park. Wanatumia mtindo maarufu sana, mtindo wa Sikinde. Kabla hatujaanza kuzungumza chochote, tuwape fursa wasikilizaji wapate walau kipande ili wapate picha ya nini ambacho tunataka tuzungumzie hapa leo hii. Kibao kinaitwa Nelson Mandela. Mtunzi wa kibao hiki ni Joseph Mulenga, King Spoiler huyu. Lakini leo hii tunapozungumza, King Spoiler Joseph Mulenga hatunaye, kushatangulia mbele ya haki. Hata huyu baba wa demokrasia, baba ambaye amepigania wanyonge barani Afrika na dunia, mzee Nelson Mandela hatunaye. Kile ambacho alikuwa amekililia hapa Joseph Mulenga, King Spoiler na kundi zima la Mlimani Park, leo hii tunapozungumza kimetimia. Joseph Mulenga akiwa hayupo duniani. Afrika Kusini tunapozungumza leo hii, mtu mweusi na mweupe wamebaki kuwa ndugu wa baba mmoja mama mmoja, wanaishi kwa amani. Mimi nisizungumze mengi sana. Julius Mzeru yeye ndiye aliyeshiriki kwa kupiga bass guitar katika kibao hiki. Julius Mzeru, karibu sana kwa mara ya pili. Asante sana, asante sana. Kibao hiki ni moja kati ya vibao ambavyo nyinyi mlionyesha hisia kali, mlitoa mchango wenu katika swala zima la kupigania haki, na hapa mlikuwa mnapigania haki kutumia sanaa hii ya muziki wa dansi. Sana sana. King Spoiler, mlikuwa mmeishi naye muda mrefu. Joseph Mulenga ni mtu ambaye alikuwa na hisia za kimapinduzi, maana vibao vingi vinavyohusiana na masuala haya ya kutetea haki vilitungwa na Joseph Mulenga katika kundi hili. Julius Mzeru, Mulenga licha kwamba ni mpiga gitaa mahiri, pia ni mtunzi mahiri. Hata ukiangalia maneno yaliyoimbwa humo ndani na melody yenyewe ya nyimbo, usema kweli ni wimbo ambao unaweza kudumu muda mrefu hata masikioni kusikia ile ladha yake.
tukishirikiana na wanamuziki wengine mahiri ambao tuliokuwemo katika bendi wakati. Sheria katiniza makaburu zinakataza kuchapishwa kwa maandishi ya mfungwa huyo, kadhalika picha zake zisichapishwe na hata kutajwa asitajwe. Masikini Mandela ye. Nelson Mandela, Nelson Mandela, Nelson Mandela, Nelson Mandela. Kibao hiki kilipendwa sana, mpaka hivi sasa ninapozungumza kibao bado kinapendwa sana, lakini kibao kimeimbwa kwa hisia kali sana. Kitu gani hasa mlifanya? Maana kuna vibao vingine nyinyi wana muziki ambao kwa hakika ndio mliofanya muziki, ndio kizazi ambacho kilifanya muziki. Binafsi mimi nasema mkitunga vibao ambavyo vinaelezea masuala ya masikitiko kama kibao hiki, hata mtu anayebaya na kusikiliza hivi sasa anaweza akapata simanzi kwa kweli anaposikiliza, si maneno tu lakini hata ile style ya ule uimbaji, style ya kupiga yale magitaa. Hapa sasa ni kitu gani hapa mnafanyaga vipi hasa, Julius Mzeli, kucheza na mawazo ya wasikilizaji ya kuwahamisha kimawazo, kuwapeleka huku mkawarudisha huku, mkawapeleka kwenye hisia za masuala ya kilimo? Mtapiga nyimbo ambayo ile melody yake inamhamasisha mtu katika masuala yale. Mkipiga nyimbo ya masuala ya mapenzi, basi ile melody yake kwa kweli inampeleka kwenye mawazo hayo. Na mkipiga nyimbo kwa mfano kama hii ambayo inaelezea masuala ya kimapinduzi lakini kwenye masikitiko, melody mlioitengeneza imekuwa ya masikitiko sana. Nini hasa mlikuwa mnafanya pale, Julius Mzeli? Kwanza katika kutengeneza nyimbo, kama ni nyimbo ya masikitiko, hata wakati ule wa masikitiko, labda waimbaji wanapoimba, vyombo vyote vimekuwa viko katika hali ile ya upole upole fulani, eh, yani vyombo vinalia katika mlindumo. Wakati mimi mzee Michael alikuwa anaita, tunakwenda slide kama tunateleza hivi, vyombo hapo havifoki, na waimbaji usema kweli ni waimbaji mahiri, na hapo unasikia wanaimba katika hisia kabisa, licha kwamba wakati wote tulikuwa naimba hapo tunarekodi, lakini wanaimba ule wimbo na umewaingia, wanaimba katika hisia hasa, kama kile kitu wanakiona moja kwa moja. Katika kibao hiki umemtaja hapa mzee Michael Enoch, maana unapozungumzia kundi hili kwa hakika lazima umtaje mzee Michael Enoch. Umesema hapa mzee Michael alisema kwamba wakati mwingine wa muziki inakuwa hivi, wakati mwingine wa muziki inakuwa hivi. Kwa nini hasa umezungumza hivyo? Kusema kweli, yule kuitwa teacher ni mwalimu kweli, ni mwalimu. Sababu kila kitu ambacho tulichokuwa tunakifanya pale lazima kiwe na maana. Unapiga hivi, maana yake nini? Mm. Sasa swali hilo kwa mtu mwote mwanafunzi asielewa. Mm. Kujibu hilo ni ngumu. Mm. Mtu mwingine anasema mimi napiga, imekuja tu feeling napiga. Maana yake nini? Yaani mpaka hii nyimbo imekuja ndio unafika sasa, mtu ana wengine wageni wanaanza kulimishwa kwamba hii nyimbo unaisikia inavyoimba. Hayo maneno unasikia. Hiyo melody ilivenda unasikia inaenda hivi. Sasa kwa nini hapo umekuwa mkali? Sasa mtu mwingine akiweza kuruka, kwa nini umekuwa mkali? Anakuwa ameachwa mbali. Mfano, hii nyimbo Mandela kinakuja kitu kinalia. Yani mtu anatembea kwa kwali, ina maana unafoka, unakuwa mkali. Hii nyimbo ni ya masikitiko. Wewe inabidi nawe uende katika mwende ule ule wa unaotakiwa. Unaotakiwa kutazama ni nyimbo kama ule mbele, basi inakuwa namna nyingine sasa hata jinsi ya kuweza kufanya, lakini nyimbo inakwenda katika hali ya kuchangamsha, lakini inaonyesha zile hisia kali hata katika vyombo kule mbele. Wimbo unaonekana huko kwenye masikitiko lakini na mkazo fulani wa wa asili ya msisitizo wa ile kauli ambayo tumezungumza nyuma. Msikilizaji, tunaye Julius Mzeli ambaye yeye ameshiriki katika wimbo huu akiwa anapiga bass guitar. Tunzi wa kibao ni Joseph Mlenga. Julius Mzeli, katika kibao hiki tukianza kwanza na upande wa sauti za waimbaji hapa, walishiriki kina nani hasa? Mandela akiwa naendelea kufungwa ndani ya magereza, magereza ya makaburu. Nia ya makaburu ni kutaka jina la mtu huyo lisahulike kabisa. Hapo sauti ya kwanza ni
Chuka, sauti ya pili ni Dede, na sauti ya tatu Mzee Gurumo. Katika kibao hiki kuna saxophone hapo inakuwa na bembeleza bembeleza, hizi sauti ni ya nani hii? Hiyo ni Michael Enoki. Michael Enoki hapo. Yaani kila anatafuta ile kila kwenye nafasi basi ana kuliza sauti zake na za masikitiko. Za masikitiko. Hebu tufoke hapo anakwenda na ile masikitiko. Masikitiko. Tuwape wasikilizaji kidogo hapa waweze kupapata hapo hiyo sehemu. Julius Mzeru, kibao hiki umetujuza kwamba waimbaji hapo ni watatu. Sauti ya kwanza kabisa alikuwepo Hassan Rehani Bichuka, sauti ya pili Shaban Dede hapa. Na sauti ya tatu ni Muhidini Maalim Gurumo. Sawa sawa. Na kuna vyombo vingine hapa kwa hakika vimetendewa haki. Kuna drumu hapa, lakini vile vile kuna tumba hizi. Una kumbukumbu nazo kwamba kina nani ambao mlishiriki nao pamoja? Na Bibu Mgalusi Jeff na tumba ni Hali ya Mwaka. Tuje sasa upande wa magitaa haya. Maana huku ndo kuna kazi kubwa ambayo imefanyika. Solo alipiga tunzi wa kibao hiki Joseph Mulenga. Na upande wa rhythm guitar Gama. Abdalla Gama. Kuna second solo hapa. Hiyo Mwarami. Ah, Mwarami huyo eh. Bass guitar ulikuwa hapo wewe mwenyewe? Ni mimi. Naona kuna magitaa hapa yana pishana pishana sana hapa. Ilikuwaje yani ule mpangilio wenu hasa jinsi mlivyopanga pale? Na je, ni nyinyi wenyewe ambao mliamua tu kupanga au kuna mchango wa Michael Eno kimu ndani au ulikuwaje hasa wakati mnapanga hiki kibao hiki? Mchango upo lakini sasa na utachukua na sisi wenyewe. Ni wazoefu, tunajua sasa ile style yetu kwamba hapa tukifanya hivi vile vitu vilikisha tukaa kwamba kile napofika sehemu fulani tufanye hivi. Ndio hata na mimi hapo hiyo sehemu ya wanapuliza ikabidi niingie kwenye nyuzi kubwa kubwa kidogo. Ah, katika kupiga hiyo bass guitar. Lakini ulivyoanza ilikuwa ni tofauti na hivi. Nilianza vivyo katika style ya kupoa. Ila sasa na hiyo sehemu ya wanapuliza ndio na wewe unakuwa hufoki unatuliza. Unatuliza. Niweza kubembeleza zile. Kapo besi vivo, vivo yaza. Simeka uzito hata muziki pale mwe. Alafu na Mlenga alikuwa na tabia, licha kwa na tabia, style yake moja kusindikiza. Alikuwa dili, dili, dili. Hapa kuna hizi ala za upepo. Kuna moja ndo ya Michael Enoki ambayo muda mrefu inafanya kazi hapa. Lakini kuna trumpet hizi. Kina nani walishiriki? Labda kama nakumbuka nao. Trumpet ni wale. Ibrahim Chande. Chande. Ndio. Bonface Kachale. Ndio. Pamoja na Machaku Salum. Machaku Salum. Pande wa tumba kama kawaida alikuwepo Hali ya Mwaka. Maana zimepigwa hapa, nguvu ya mikono inaonekana hapa. Drum ni Habibu Jeff. Mgalusi huyu. Mgalusi. Kati ya wanamuziki ambao wamepiga nyimbo nyingi sana drum katika kundi hili. Sana sana. Hata Mlenga katika kumbukumbu zako ametunga nyimbo nyingi sana na kundi hili. Yani kwa ni mtungaji mzuri tu. Na ni mtunzi gani ambaye labda unavyoona alitunga nyimbo nyingi sana katika kundi hili? Kwa haraka haraka yani kabla hujafanya tathmini ya kina. Mlenga mwenyewe, Bichuka wa Cosmas, yani pale utunzi kuna sio kwamba mtu unachukua fungu labda nyimbo zako 3-4 hapa. Wao kisha toa nyimbo anaachia nafasi mtu mwingine, mwingine, mwingine. Kwa hiyo katika nzizo utakuta nyimbo pale kila katika kila msimu ukiangalia orodha ya watunzi na wanamuziki pale utakuta kila mtu anapengana na nyimbo moja izidi sana mwingine anaweza kuwa na nyimbo labda mbili lakini watunzi walikuwa ni wengi. Mashabiki hasa walipokea vipi kibao hiki? Maana kipindi kile jina hili lilikuwa linazungumzwa sana hili mpaka kwenye mashule watu wanasoma tulikuwa tunamzungumza sana Mzee Nelson Mandela na tulikuwa tunaujua mchango wake uliwekwa bayana katika swala zima la kupigania haki kule Afrika Kusini na dunia kwa ujumla. Kwanza kuna sifa ya kitu kimoja. Huo muziki unavyosikia hapo. Hiyo sound unayosikia hapo hiyo hiyo. Yaani ukienda kwenye holi unaisikia hiyo hiyo. Chukua kama nyumbani labda na radio yako kubwa umefungulia hata wakati kipindi ukaonjesha kidogo akasikia kidogo hiyo sound alafu baadaye tuongee kama nasema. Hiyo sound unaosikia hapo ndio kama ndugu zetu huko nyumbani walisikia kwenye radio ndio hivyo hivyo unakuja kusikia tena katika holi. Na mashabiki walipokea vipi hata wakati mnapiga kibao hiki kifika zamu ya kucheza kibao? Sana. Wanafurahia sana. Yaani mimi sipati kusema. Wakati mwingine unamwona mtu anakuja analia tu. Si mmoja si wawili. Wanalia na zile hisia utasema labda huyu bwana kafiwa na ndugu yake kafanya nini? Unaku
kuja na muuliza yani mtu basi anatingisha. Mwingine anashindwa hata kukusema. Anasema basi wewe niache tu. Mwisho kabisa Julius Mzeru unawaeleza nini mashabiki wa muziki wa dansi ambao kwa wakati huo kwa kweli walifaidi mimi nasema. Ukisikiliza kibao kama hiki unaona wazi kwamba watu walitendewa haki. Wale ambao walikuwa wanapata tabu kuhusiana na music kwa wakati huo walipata burudani, haki walipata, nafsi zao ziliburudika hasa. Kusema kweli wanamuziki wakati ule tulifanya kazi kwa sababu kwanza tulikuwa tunafanya kama kazi kama group team hasa kubwa ambao watu wanakaa wanaumiza vichwa na wapanga vitu kwa kundi. Ile kazi baada ya kuifanya kule mazoezini tunakuja ifanya vile vile kwenye holi. Kwa kusema kweli muziki tulikuwa pia tunautendea haki. Kama inavyozungumza hata mpaka leo muziki wa live ni live tu. Unabakia kama ulivyo na thamani yake ni ile ile. Yaani una hisia zake. Mradi na wale wanaotendea haki vile ilivyosikika na wanapokuja kwenye performance vile vitu vimefanana. Linaleta raha sana. Ni kushukuru sana Julius Mzeru lakini mwisho kabisa mimi nilikuwa naomba kama tutapata ruksa basi labda uhitaji namba yako ya simu kwa faida tu ya mashabiki wako, maana kuna watu ambao wao wanahusudu bass guitar la Julius Mzeru tu, si la mtu mwingine. Kwa hiyo bado wapo watu wale wanahitaji kufahamu Julius Mzeru kwa wapi, basi labda ungewatajia namba yako ya simu. Asante sana bwana Adam. Namba yangu ya simu ni 0715 48 47 19. Rudie kwa taratibu kidogo Julius Mzeru. Namba yangu ni 0715 48 47 19. Ni kushukuru sana Julius Mzeru, karibu sana. Asante sana. Nelson Mandela.